Asante sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo. Sasa mtazamaji, tukisonga mbele, kwa mujibu wa kusherehekea Ramadhan, wafuasi wa dini hii wamejitokeza na kusambaza msaada wa vyakula kaunti Isiolo. Zaidi ya familia 900 ndizo zimenufaika na msaada huu wa chakula. Wakazi wa maeneo haya wamekuwa kilala njaa kufuatia kukithiri kwa janga la ukame nchini Kenya. 1,000 shillings a week can sustain Boma. You can imagine at that level. Now, when you pate msaada kama hii, it will go a long way because nafikiri mfuko moja ni over 5,000 shillings. It costs over 5,000 ya chakula iko ndani. Kwa hivyo, it will go a long way na itakamilisha Ramadhani ile muda imebaki jamii wakiwa na fry kabisa. Ni hii wakati ambayo jamii wanapata shida, shule zimefunguliwa, kwa hapa wa school fees, watu wameanza masomo mpya, KJSS imeanza na kuna shida mingi. Kwa hivyo, hii imekuja in handy. Hii chakula inatoka Mombasa na hakukuwa tukipata zamani, lakini wakati vijana yetu wameenda huko na wamepata kazi huko, tumeanza kupata huko. Ndugu zetu walikuwa wanatoa tu tangu zamani, lakini wakati vijana zetu wameenda huko, tumefaulu hata sisi kupata.